maji ukuta uwezi kuzuia, lazima utavomoga wakati wa Mungu. Lango uwezi kuzuia, wakati wa Mungu humpata kila mtu. Wekuwa na subira, andika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujilia, wakati wa Mungu ukikujilia, wewe usichoke, ngoja, ngoja. Usichoke, ngoja ukujilie. Wewe subiri tu, ngoja, ngoja. Boom, yo, yo nilisoma na magais na wachapata makazi. Wanafu wanapata fursa ya kula cha mkufu. Mimi bado nauliza kanitawaipata nafu ama kweli talanta ta. Wakati wa Mungu, oh, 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 niweze kuzipokea. Wakati wa Mungu kweli uta baraka zako uweze. Wewe usichoke, ngoja, usichoke, ngoja ukujilie. Wewe subiri tu, ngoja, oh, ngoja. Shida juani nipate amani, oh, oh. Jua Mungu ni mti wenye kivuli kizuri, ni mti wenye uzima na kweli. Wakati wa Mungu fanya mito ya maji nyikani, wakati wake hauna upinzani. Wa Mungu adui zako wawe rafiki zako, kila kitu wa rahisi. Usichoke, ngoja, wewe ngoja ukujilie. Wewe subiri tu, ngoja. Usichoke, ngoja, ngoja, wewe ngoja. Usichoke, ngoja ukujilie. Wow. This is mara yake ya kwanza kusikia wimbo. Alimwaga machozi ya ukweli. And even now, she got emotional with a song as if anaisikia mara ya kwanza tena. Unajua kuna vitu ambavyo vinafanyikaga maishani. Yes. And wewe peke yako ndio unajua nini kinaendelea. You're the only person who knows nini inafanyika, unahitaji nini. Then someone who totally does not know you decides to put your story in a song. That is what Guardian does to me anytime nikisikia wimbo.